kila timu nyota wake amevalia viatu vizuri kabisa vya kusakata kandanda, ikiwa ni katika siku nyingine nzuri ya kusaka alama 3 muhimu huu mchezo. Naam, asalamu alaykum amani iwe nawe, karibu sana hapa Azam Complex Chamazi. Ni mzunguko wa 17 ligi kuu ya soka wanawake Azam Complex Chamazi, mchezo ambao Yanga Princess wapo nyumbani. Mimi ni Leonard Musekula, mwamba wa juu, kuletea matangazo haya kwa lugha adhimu na haushia Kiswahili. Mchezo wa ligi kuu ya soka wanawake Siasa Queens kutoka Iringa wapo ugenini leo. Edizi ambaye anachukua nafasi ya Edna Lema, kocha mkuu wa Yanga Princess, ambaye ana jukumu la kukaa jukwani baada ya kadi nyekundu akipata. Jaza mpira kosi ndani huku, nafasi ya kwanza ndani ya box, wanasogea ndani lakini amekaa mara golikipa Happiness Elia. Wanabaki salama kwa Yanga Princess, ndio maana tunaweza kuona mipira mirefu ikipigwa sana kwenye maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Nzuri sana kwa Palangio. Ozomaka Igwe ana drive mali ile. Ozomaka bado kuna mpira, anajaribu kutafuta hapa kupeleka mpira, ni wapi kupata usaidizi. Palangio Agnes cheza na Aritisia na Bosa, kashuka chini kwa Christopher Nyenyechi, moja kati ya viungo hodari sana, na mimi napenda kumuita kiungo tunduizi, moja kati ya nyota ambaye anabeba ubunifu mkubwa wa Yanga Princess. Angalia work rate yake, anapanda na kushuka. Pasi makubali ndani huku, angalia ile pasi ile, nafasi ya kwanza kwa Yanga Princess katika eneo la hatari zaidi kwa upande wa Oloyemis. Bado Esther Mabanza wanasaka bao, wanaambiwa changamka na mashabiki wao ambao wamekuja hapa kiwanjani. Wanasogea, piga mpira mrefu ndani, control kwenye deep freeze, imekataa. Bado katika eneo la hatari Diana Mnali, nafasi hiyo Diana Mnali jaza cross ndani huko, inakosekana. Kwa mara ya pili Diana Mnali, mlinzi wa kushoto, ameingia kwenye kisanduku kwenye eneo la hatari kwenye 18. Tazama hii pasi elekezi, alikontrol Jinaini Mukadaisenga, mpira kwanza, mpira wa pili ukamkuta Diana Mnali kwenye control, jaza mpira ndani ule ukapita. Ilikuwa ni jaribio la hatari kwa mara nyingine likitengenezwa na Diana Mnali, mlinzi wa kushoto. Huenda nyota wa Siasa Queens wamwangalie sana Diana Mnali leo. Chatone itakuwaje? Ikona jaza kona, mzungusho ndani huku, inapita mpira kwanza, nafasi ndani kule, bado katika hatari, imetoka nje. Papatu katika eneo la hatari kwa upande wa Siasa Queens, umebaki salama chupu. Kona mzungusho ilikuwa ni kubwa hivi, wakatamani kuona ule mpira, lakini mpira ambao aliugusa Diana Mnali akaugusa pia Jinaini Mukadaisenga. Hii hapa tazama, aliupiga ule mpira lakini golikipa amekaa imara sana Happiness Elias Freeman, lakini mpira wa mwisho off target ya Jinaini Mukadaisenga ukapaa juu ya lango na ni goal kick. Wanabaki salama katika nafasi ya mwisho katika Tisia, hujaweza kuja ndani ya kamba. Oloyemis bado na Bosa, nafasi Jinaini panya gonga mwamba wa jule, bado anakuja Yanga Princess. Onyenyechi Christopher Nyenyechi jaza cross, inakataliwa kwa mpira wa pili, bado uko juu. Nani wa kwanza? Diana Mnali yakona pasi moja ndani huku, amejaribu lakini ni off target, ingawa umegonga mtamba wa panya. Jinaini Mukadaisenga kutoka nchini Rwanda. Hii hapa tazama, ilipenyezwa mpira ule, Alman nusura uwezo mpira kuja ndani ya kamba, lakini mwamba wa juu umekuwa rafiki wa mlinda mlango Happiness Elias Freeman na kurudi ndani ya uwanja. Wanakaa imara, shabiki kata kulikoli sauti zao. Nam Tatu Malongo kutokea Tanga kapuliza filimbi yake kuashiria kwamba dakika za kipindi cha kwanza zimekamilika. 45 sio kwa Yanga Princess nafasi ya 3 kwenye msimu huu, wala sio kwa timu ya Siasa Queens nafasi ya 8 katika msimu huu. Ni kipindi cha pili kinaanza. Ungo ya lala salama Yanga Princess dhidi ya Siasa Queens.
Areni Kisisa anapambana na mpira ule. Back pass utafuta. Oho, namna gani hapa? Rita Kariuka amekaa imara kweli kweli. Winkat cheza vizuri kwa ufanisi mkubwa na Areni Kisisa. Sasa anafanikiwa kuondoka kwenye shinikizo na panda Yanga Princess. Angalia mikimbio ya Diana Mnali, imekubali kwa Jeanine Mukadaisenga. Kwenye box amesogea, nafasi ya kwanza ndani kule. Mwamba bila kwanza bado. Aregash mzungusho unatoka nje. Jeanine Mukadaisenga bila kama kataa. Aregash Tadese, shambulizi lake la kwanza kipindi cha pili. Tazama ile control, ball balance, ball brain, ball technique nzuri kweli kweli ndani ya box, lakini mwamba umekataa kwa mara ya pili. Amekwenda kupiga mwamba kwa mara ya pili. Mara ya kwanza kipindi cha kwanza kwa mwamba wa juu, lakini mpira wa pili ule mwamba wa pembeni. Aregash Tadese, shambulizi lake la kwanza, ingizo kipindi cha pili. Taarifa ziwafikie mahali popote mlipo bana kwamba mgeni amefika. Nafasi kwa Jeanine Mukadaisenga, 1-on-1, nafasi ndani kule box, lakini fantastic tackling nzuri sana, clean tackling kwa mlinzi wa kata. Napongeza kweli kweli Mrwanda, shambuliaji gaidi kweli kweli katika eneo la mwisho. Amekwenda kuvaana uso kwa uso na mchezaji wa kati, alikwenda kuingia uvunguni. Maria Bernard akamwambia kwamba nyumbani ni Iringa, nafanya kazi moja nzuri, na kwenda kukataa na kuambia jaribu tena baadaye. Bao 1-0. Precious pasi imekubali ndani kwa Aregash Karsa, nafasi kwa Aregash. Oh, big miss, nafasi ya wazi kabisa naipata nyota kutoka nchini ya Ethiopia Aregash Tadese, muite Messi, lakini hapa kufanya umesi. Pasi penyezo, pasi elekezi, pasi mujarab, lakini Aregash Tadese ameshindwa kukomesha mpira kwenye kamba. Golikipa Happiness Elias Eriman alishakwenda kutokea, akaliacha lango likiwa lipo wazi, anakosa nafasi ya wazi kabisa. Atawaambia nini wananchi kama mechi hiyo akishinda kupata ushindi? Atawaambia nini nyota wenzake, na atasema nini mbele ya mechi la ufundi? Tuone kona hiyo yaza, kuna mzungusho ndani, imezunguka bado, nafasi ndani huku, Winkat Kahari krosi ndani huku, nafasi imekaa na golikipa Shujaa. Happiness Elias Eriman, golikipa nambari 1 wa Sesia Queens, ameifanya kazi hodari sana. Cross kona, mzungusho hii hapa ya Precious Onyenyesi. Christopher alizungusha ile kona, akaipangua mpira kwanza. Mpira wa pili ni cross tunduizi ndani, majalo yale ya Winkat Kahari, lakini golikipa ameendelea kuonyesha kwamba yuko mchezoni, wakati ambao pia alikuwepo chini nyota Jeanine Mukadaisenga, lakini Sesia Queens wamebaki salama. Walikwenda kukutana wachezaji wawili wa timu moja ya Sesia Queens na wakiwa na alama 5. Nafasi ya mwisho kunyezwa pasi, anasogea Jafari Asha, Precious anamekea Aregash Tadese. Aregash Tadese Karsa anawaambia kwamba siku zote ukiomba nawe utapewa, ukitafuta nawe utapata, ukibisha nawe utafunguliwa, au tafutaye uwa achoki. Aregash alikosa nafasi ya wazi, ilikuwa ni ngumu sana, lakini hapa tabasamu tanus kwa shabiki wa soka, akitabasamu akifurahia kile ambacho nyota huyu anajiita Messi, akiitwa Messi pale Ethiopia, ndiye ambaye anakwenda kuandika moja akiitoa 0. Tazama kazi murua ya Precious Onyenyesi Christopher, lakini angalia mzungusho mujarabu, wate bao, wate strike nzuri sana ile. Golikipa Happiness Elias Elman ameshia kudaka panzi kama sio kudaka kumbikumbi pale. Mpira uko wapi? Anasikia tu nyavu zikitikisika namna hiyo. Ni bao kwa upande wa Yanga Princess, bao kutokea bench likifungwa na Messi. Aregash Tadese Karsa, nyota wa zamani wa CBE Ethiopia, ndiye ambaye anafunga bao la kuwatanguliza Yanga Princess. Yes, mechi ipo on, mechi ipo live. Azam TV, burudani kwa wote.
Azam Sports 1 tuendelea kushuhudia mchezo. Wameachana kwa utuo sana, ile piga pasi upande wa pili, mpira ambao unakwenda kuchukuliwa katika ari. Imekubali, nauliza wenzake mpo wapi tucheze. Wow, watu imekubali nzuri sana ile, lakini amekaa imara, hajaweza kwenda mbali. Bado wanawapa uji wa moto. Jenin, punguza kwanza, punguza wa pili, punguza wa tatu. Fantastic football skill kwa Jenin. Uweka nafasi kwa pressure. Oh! Hii ni Yanga Princess ama hii ni Barcelona ya wanawake? Wanapigana pasi wanaonana, lakini angalia hapa chokifanya Jenin Mukandaisenga, kammegea kwa utuo nzuri sana, nafasi moja ya upendo, akamwambia chukua hii hapo mama. Imeweka kona ndani, mzungusho bado mpira huko kupata kwenye box huku, nafasi ndani kule, na pungu le kipa Sesi ya Queens ni kama vile sasa jahazi linazama, likizama huku linakataa, ndio linazama hivyo. Kona ya 9 kwa 0 inaonyesha kwamba Yanga wamekuwa wakishambulia zaidi. Jenin anasaka bao la 20 katika huu msimu. Kona nyingine ya Precious Yaza, kona mzungusho tena, bado mbungi ipo juu huku, jaondoka Jenin Mukandaisenga, set up, kunasogeana Jafari, ule mpira kuna kutoka nje. Nimekupanda sasa Yekariane, sasa mzima wangu ataka mzima kweli kweli. Kila mmoja anashika panapouma. Huduma ya kwanza lazima ije haraka na kuwepesi. Ari Nikisisa alikuwa patisha guu mbele ya Tatu Malogo pale yupo. Ari Nikisisa alikwenda pandisha mguu kwa Maria Ben. Pia matibabu ya huduma ya kwanza. Hapa ni bao la Nyota Tadese, nzuri sana Aregash, zungusho ndizi ile, unaweza kusema hivi, kazunguka mpira ukazunguka hadi ukaja kama kule kipa alikuwa anataka asisti ya Precious. Nilikwambia kwamba ndiye nyota ambaye anabeba maono na ubunifu mkubwa. Yanga Princess haijawahi kubeba taji lolote la ligi kuu. Shabiki bado ameshika tama, wengine wanafuatilia tukio ambalo limetokea. Hapa Dangerous Bay kulikula, lakini alianguka vibaya pia. Sisa naye alianguka vibaya, ukiangalia zaidi aliangukia kichwa. Sima huduma ya kwanza ligi haraka. Mashabiki wanaendelea kutazama tukio ambalo hata ambao huduma ya kwanza ikiendelea kufanyika
kwa haraka zaidi. Edna Leima, kocha mkuu kwa upande wa Yanga Princess, ambaye anafuatilia mechi akiwa jukwani, akionyesha kadi nyekundu, nakosa michezo mitatu na hiyo ni mechi ya tatu nakosa. Ili baadhi ya wafanyakazi wa Yanga Sports Club pia ako hapa, lakini pia benchi la ufundi na nyota wengine wanaamka, na hapa shaka hapa anafanya dua wakimwomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka salama nahodha wao Irene Kisisa kwa kile ambacho kimemkuta hapa mchezoni. Pana shaka kila mmoja akiomba dua, na wewe popote pale ulipo unapaswa kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu hali yake iweze kuwa sawa sawa. Ilikwenda kudondoka vibaya. Mchezaji ambaye amezaliwa mkoani Kigoma Novemba 18 mwaka 2004, Irene Kisisa, huyu hapo na kimbizwa haraka kupewa matibabu. Yote ambaye amepita Kigoma Sister 2017 hadi 2019 na kujiunga na Yanga Princess mwaka 2019. Amezaliwa Kigoma na kiungo, wakati Irene Kisisa anatumikia Twiga Stars. Benchi la ufundi pia lilikwenda kuangalia hali ya mchezaji Irene Kisisa kwa makini zaidi kwa dakika 90 ya mchezo. Jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu aweze